Na una mukuri nuka menya sini dayo. Atoka ina dayo. Haya, akikona nesiona hadi sawa. Iko na atoki. Ukai yangu amokete. Eh. Ate umagari ai, uma anjeso. Mana dia kerja mati awet sampai tuan ni monene monene guku, ha? Ha, ini yang mahu kita fadhari hikola hijrah. Tuh aduan itu filem aku kamaru kami mahu. Oh my, keukirai gay, oh Jesus, keukirai nama musi gak kagak negasia le, ha, lelaya. Gak kagak negasia? Watu wanarobi tukae pande ile, najua hamsikiangi Kikuyu. Na mtabarikiwa sana. Mtabarikiwa sana. Najua town tumechanganyikana. Haleluya. Ogu waweru wa very fast. Yena. Tutiga nohu. Dimekwe. Kahora. DJ nawe. Utora kagereria kerea sigi sigi kahora. Ogonadu wana kinada kiliki kwa ogona. Bona su sana. They keep on studying their career ministry. Hallelujah. Yeah. All right. No, la moto na kaleta ka kosa ya kuri. Hajui. Wero ari atai arutete guku. Kia modo ai kana na smile. Todo ani moko kia. Hore dai ti gushukana. E ha ha ni okite. Ni oke? Ni dami na tini mureda. Ni joye. Ora ti atemeka ni ramene ati ni mureda ha ore mure na ni eku era moza ko tuliza mboli kuma kuria kume to na ha hakinyetwa nika ona hau bagetera iko amusai o kile tane e jo kile tane na sigana da inya pero no e aya mure kama mi ni mona ko Soka inagoku matumwone. Soka inagoku. Soka inagoku. Akama utika kwa soka kukera hau nula mena hawe na haroka. O soka haroka. Ugari toa kogo itile. Loa gara. Tulie wega. Tufakane wega. DJ watu kasete. Tuine. Tuina aini aige pio. Na.